Siku tatu. Kweli, kwani uniamini? Sikuamini hata kidogo. Lakini mimi mbona nakuamini na nimekuja kukuambia? Hii ni mimba yako. Hapo rudia tena, masikio yangu kama nasikia kama yani upepo unapita. Una nini? Na mimba yako. Sikia nikwambie. Nina wanawake zaidi ya 10 ni waachana nao. Kwa tatizo langu, mimi nina tatizo kubwa sana mimi hapo usinione hivi. Sina nguvu za kumpa mwanamke mimba. Inakuwaje wewe unaniambia una mimba? Au una mwanaume huko? Mimi sina mwanaume yote tofauti na wewe. Naomba ukome kuniambia. Naomba ukome. Hii ni mimba ni ya kwako. Mimi nitampelekea nani sasa? Saki, naomba hiyo kauli ukome. Tena saki kuisikia. Kama una mimba kamwambia aliyekupa wewe mimba, atanilea. Usinipe mawazo. Nitabaki peke yangu. Ndo wewe sasa nimekuletea. Naomba utoke mbele ya macho yangu, sitaki kuona. Toka basi, naomba uondoke, naomba utoke. Kampelekea aliyekupa hiyo mimba. Ah. Si leo ni siku gani tu leo. Ah. Familia yangu siko nayo siku moja sasa. Alafu ghafla anapigiwa simu na jamaa tu yani. Mwacha ngamo. Vipi umejaribu kutoa taarifa kwenye vyombo vya dola, I mean polisi? Ndio. Nimejaribu. Ndio. Leo nimeenda kituo cha polisi. Lakini ile kabla sijafika, nashangaa tena jamaa yule ananipigia. Ananiambia kwamba ananiona kwamba naenda kituo cha polisi. Sawa sawa.
Hapo wakati huo nasikia familia yangu inapiga makelele. Hapo hata sijui anataka nini kutoka kwangu. Sasa kwa sababu madam hatujajua wao wanataka nini. Sawa. Fanya kitu kimoja. Rudi kituo cha polisi. Sawa. Ukatoe taarifa. Yaani hakikisha njia yoyote utakayotumia. Sawa. Taarifa zinafika wapi? Kwenye chombo salama. Si unanielewa ndugu yangu? Ngoja nijaribu kufanya hivyo je. Fanya hivyo ndugu yangu chini. Fanya hivyo ndugu yangu. Fanya hivyo. Tena nakubidi uende sasa hivi. Yaani hapa mimi nakufukuza ndugu yangu. Nenda, nenda, nenda kituo cha polisi. Nenda ndugu yangu. Nenda. Hapo utanipa taarifa nini kimeendelea. Sawa ndugu yangu. Haya sawa tawasiliana. Fanya. Familia yako hapa. Mungu basi. Naomba nisikilize kwa makini. Hatua unazoendelea kuzifanya na ukifuata ushauri wa rafiki yako, hii familia yako utaikosa. Hivyo ni vema ungenisikiliza mimi na ufuate maagizo niliyokuagiza unwaishie mzigo kabla na muda tuliokubaliana. Aye aye. Siku tatu. Siku tatu, nimepewa siku tatu tu. Siku tatu, nimepewa siku tatu tu. Siku tatu, siku tatu, nimepewa siku tatu. Hello. Nisikilize kwa makini. Ni siku ya pili sasa una familia yako nipo nayo mimi. Nipo mikononi mwangu. Naomba unisikize kwa makini. Sawa? Kuna mzigo wangu upo sehemu na kuelekeza unatakiwa upate na uniletee mimi. Usisahau una masaa machache sana. Mwandiko umeshafikia hiyo mzigo ufike hapo. Staki era, nisikiza nachokwambia mimi. No. Yeah, ni siku tatu naziona kama mwaka hivi. Ni siku ngumu kwangu na zenye mashariti. Mimi onatega sikio na sikia kirio yangu familio. Na vitishio, napewa siku tatu zisizidio. Kwangu ni kilio. Siku tatu. Nimepewa siku tatu tu. Nimepewa siku tatu. Siku tatu. Nimepewa siku tatu. Nimepewa siku tatu. Nimepewa siku tatu. Siku tatu. Nimepewa siku tatu tu.
Siku tatu.